Game ukimpalia kubadilika anakuwa mzito kidogo. Sio kweli. Mwalimu afanyi mabadiliko ya timu yake kwa sababu yako wewe mshabiki. Mwalimu anaangalia kwamba sasa hivi muda gani nifanye mabadiliko. Kuna mechi mwalimu alifanya mabadiliko, dakika alizofanya, wachezaji alowatoa kuingiza mwingine, tumekuja kupata matokeo. Mwalimu inawezekana anamuacha mtu uwanjani kwa sababu yake, ana faida yake. Yeye ndo anajua mchezaji. Ndio maana mimi nawaambiaga watu kila siku, sipendi kuingilia kile mwalimu anachokitengeneza. Sawa, mwalimu ana kazi yake. Mimi mshabiki najiamini. Sio maneno mimi nazungumza hapa. Sina wasiwasi. Na kadi yangu ya tiketi ninayo mfukoni shakata. Hilo ndio jukumu langu. Mapema sana. Jukumu la mwalimu wa Simba, wachezaji anakuwa nao, anawafanyisha mazoezi. Wakiamka yeye ndo anajua ameamkaje. Mazoezi yao ya mwisho anajua amekuaje. Ufiti wa mchezaji anajua mwalimu. Mwalimu ndo anajua thamani ya timu yetu. Kwa hiyo mimi namheshimu mwalimu Fadlu na na uhakika anachokifanya ni kitu sahihi. Sasa kuhusu kubadilisha, sio kufanya hesabu. Hilo ni jukumu lake mwalimu, kwa sababu mwalimu anahitaji mafanikio zaidi yako wewe. Wewe mshabiki ukishinda hapa, unabaki hapa nyumbani. Mwalimu anaposhinda renki zake zinapokuwa juu, anapata timu nyingine kubwa. Zinapanda. Kwa hiyo na yeye anahitaji mafanikio. Sasa leo ukisema mwalimu hamna kitu anachokifanya, mimi nadhani nitakuwa kama vile wanakosea walimu. Lakini cha msingi watu wakate tiketi. Hapo Chacha ndani goli, tumalize na hili. Mwamba huyo. Kweli nimezamilia. Nini sana. Po Chacha ndani. Yule kijana mdogo yuko vizuri, Yuko vizuri mkuu wa mkoa, yuko vizuri. Mkuu wa mkoa mtu mmoja muungwana, kwanza nimpongeze. Tumeenda kucheza na Tabora, tulipata ulinzi wa kutosha chini ya mkuu wa mkoa Po Chacha. Hatukubuguziwa kuanzia kufanya mazoezi timu yetu, hatukubuguziwa. Mashabiki zaidi ya Costa 12 zilielekea Tabora kwenda kusupport timu yao. Kila baada ya risali moja kwenye kila loji tunatembelewa na defender kukaguliwa. Je, kuna mtu kafanya uhuni? Tukamwambia mzee Po Chacha tumeishi vizuri. Kwa hiyo kila kitu chetu nadhani kimegemea vizuri. Nimpongeze Po Chacha naye. Na nimwambie Po Chacha, kakaangu, tunamkaribisha Benjamin Mkapa kwenye tanuri la moto. Sisi tunajua Po Chacha ni kijana ambaye anapenda michezo na anapenda hasa michezo, hasa vijana wa Tanzania wafanikiwe. Kwenye timu ya Simba kuna vijana ambao wako Tanzania, wengine wanatokea Tabora. Kijana wa Tanzania aliyokuwa Simba akifanyikiwa akijenga Tabora inakuwa ni sifa ya Po Chacha. Kwa hiyo Po Chacha tunamwambia hivi, tunampenda wana Simba, aje uwanjani, aangalie starehe, atopata maneno ya kashfa, atopata bugza, ila zaidi ya kushangiliwa na kushangilia timu ya Almasiri wakati ikiwa inafungwa. Lakini mzee wangu Wallace Karia baba bwana anampenda sana. Baba huyo, baba. Karia huyo tunamwimbia siku hii. Hadi siku ya nyimbo ya baba lazima imbwe. Yule mzee mtu hatari sana. Mimi nakwambia leo vijana wetu walikuwa wakitaka wale wachipukizi wale miaka 10 na ngapi wakitaka kwenda sehemu kwenda kujifundisha mpira. Ilikuwa hamna. Leo Kigamboni kuna chuo. Tanga kuna chuo. Mpeleke kijana wako tu. Tena mpaka elimu anapata. Huyo na ndo Wallace Karia huyo mwamba, na ndo mgeni rasmi mwenye hekima na taazima na mwenye akili timamu. Lakini kwa kumpa heshima Wallace Karia kwa sababu yeye ndo mjumbe wa CAF wa kuchaguliwa siku ya mechi ya tarehe 9 dhidi ya Almasiri, tunamhakikishia usalama kwake yeye na wageni wanayekuja wote, na tunaambizana wana Simba wote. Kuna watu watatengenezwa kuvaa jezi zetu. Kauli na izungumza hii. Kuna mashabiki vimvuli watatengenezwa kuvaa jezi zetu za Simba, iwe blue, iwe nyekundu, iwe nyeupe. Watakaa na sisi. Utakapomuona mshabiki yoyote, limefanyika tukio uwanjani ya uwanja, ndani ya uwanja, mtu kaokota hata kipande cha jani, kwanza mpe ngumi ya shingo afu ita usalama wa taifa aondoke naye. Ngumi ya shingo ya nini? Hamna story. Ili aende vizuri lazima mpe kibao kimoja akili mkae vizuri. Kwa sababu ule ni mpira bro. Watu wanaenda kwenye starehe. Ukimwona mwana Simba yote, hata mimi, sio mimi nazungumza, nikishika chupa na hasira zangu ambazo hazina msingi, nipe kibao kimoja nikae vizuri kwenye understand. Unajua askari akitaka kukukamata na kupa ule mbao wa huku ule, sijui kama ushaye kupigwa huo. Alafu unaulizwa kwenu wapi? Gongo la Mboto Vingunguti, kumbe wewe kwenu nani Magomeni. Unaanza kutaja Vingunguti. Unapewa mbao mmoja, alafu anaitwa askari na kuchukua na kutia katika kalandinga, maisha yanaendelea.
Tusimruhusu mtu yoyote kurusha chupa au kufanya kitu chochote katika hiyo mechi, kwa sababu kuna watu wanataka kutuharibia CV zetu, na tumeligundua hilo. Kila mwana Simba uwe na mlinzi mwenzio kwenye siti unaokaa. Si siti mbele, kuna siti mchunge wa mbele yako, nyuma kuna siti mchunge wa nyuma yako, pembeni yako kuna mtu mchunge na wapembeni, na huyu naye amchunge mwenzie na yule amchunge mwenzie. Akirusha mtu hata kipande cha kitu chochote, usimuite askari bila kumpa kibao kile cha kelbu cha hapa kile. Tulize kwanza. Unamtuliza ama anatulia, unaita usalama, wanamtia kwenye kalandinga, maisha yanaendelea. Almasiri anakufa, sisi wale tunaenda nusu finali. Okay, nashukuru.